Ni afueni kubwa kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado. Hii ni baada ya kuzinduliwa kwa gari moshi la abiria litakalofanya safari zake kutoka kaunti ya Kajiado hadi jiji la Konza. Gari moshi hili lililo na uwezo wa kuwabeba takriban abiria 162, uzinduzi wake umefanikishwa kwa hisani ya Tata Chemicals. Linaelezwa kwamba litakuwa likifanya safari mbili kwa siku, hivyo kurahisisha usafiri katika kaunti hii. Kuimarishwa kwa usafiri huu baina ya miji hiyo miwili kutatengeneza nafasi za ajira, biashara kunawiri na wakulima kupata manufaa haswa wakati wa soko mjini Emali. Wakazi wa kaunti hii walishindwa kuelezea furaha hayao iliyokuwa ikionekana wazi kwenye nyuso zao. Ni faida kubwa sana kwa sisi wananchi wa Kajiado, kwa sababu tukiwa tunatasafiri tutakuwa tukisafiri kwa urahisi. Sasa tumepata defender leo kupata hiyo kochi juu wakati ya mvua. Tulikuwa na shida kadhaa, lakini leo tunashukuru Mungu fenye tumepata. Gavana wa kaunti hii Joseph Olelenku ameshukuru na kuisifu kampuni hii ya Tata Chemicals. We are very very delighted today as people of Kajiado to have a train service running between Kajiado town and Konza, enabled by the partnership between the county government and Magadi Soda Company, now called Tata Chemicals. And this really will ease transport, improve efficiency, and make doing of business much easier. Haya yanajiri huku naibu msemaji wa ikulu Kanze Dena akizungumzia mipango ya Rais Uhuru Kenyatta kuzuru kaunti ya Kajiado kuzindua awamu ya pili ya ujenzi wa reli ya kisasa huko Ngong, ambayo inatarajiwa kufika hadi Naivasha. Rais atakuwa pia anakwenda siku ya Ijumaa, Jumamosi samahani, atakuwa anakwenda katika kaunti ya Kajiado. Katika kaunti ya Kajiado atakuwa anaenda kuzuru mradi wa SGR. Mradi huo wa SGR kama unavyofahamu umewezwa kuletwa ili kutekeleza na kupanua biashara katika mataifa, katika miji mbalimbali humu nchini.